Shani, my boss. Shani. Bueno, bueno. I'm new here. Niku, waita nako kuchani kuna kusaidi? Chifubu. Niku Chifubu kuna? Yeah. Oh, boundary ya Chifubu na consensus ilikuti. Niku mbuyo. So Chifubu yambi na kuchu mbuyo. Apo pina. Ndipa ine yambi na Chifubu? Yeah. All the way up to Kusogola kuchu? Yeah. Alright, thank you. Shani, my boss. Kuna ni kuchani, ni kuchifubu na kuno, konse? Kuna ni kuchifubu. Eh? Kuchifubu. Kuchifubu kuno? Yeah. Oh, okay, alright, na tutemkwa. So it looks like I'm still in Chifubu, yeah? Very massive.